Rais, wache ni kuambie, tulikuwa na mambo ya maandamano hapa Meru. Mbele ya wiki mbili walijaribu. Ndugu yangu haendangi na anaendanga na wheelchair. Tulimsimamisha paka akasema nilimuibia wheelchair yake. Sasa mimi nilishindwa rais, hakushuka kwa gari niliiba wheelchair yake wapi? Leo naweka kivete pale kwangu Meru, wale wamekatwa miguu na mikono naweka miguu na mkono. Lakini siwezi kupigana na kiwete. So wale wanataka kufanya mambo ya maandamano, nimewapatia warning. Meru North Imenti hawata kanyanga na Meru County hawata kanyanga. Ai, anda ya kuhuri ya Rahim Dawood. Mbetawa Makarina, mheshimiwa Rahim Dawood. We Rahim, Ameru wa North Imenti wapatu mireta wa abethi ya gento teke ya nontopo wa tiringi webte na mana ili uparongojia. Kumu wa ikansila otiro wa oramunda. Uturako ya miunda ya publiki, ugaaka, ugariari, ukendi mbia watu makoenu Pakistan. Nandenda kuhira antoba na odhimenti, itari ukinyarenu le kuhiruta kemi nyororo ya antoba atune vate umbo utevya. Ukaile ya Rahimu, sifa iretha irena chiche kwendi idhaka bienu. Aka aka kithakene kenu, akaya na Rahimu ya madhikone, tekine kukuia, akonoa, agaita no tire Rahimu ame ako buithia mu kya tho atithira kya ndai ke 10 no to atithaire na ya babu iku yo bo enjoy nambire Rahimu ro wira wo tiro amule ma bunti thaira ndi mule ma vinyo tin karibia agendo ti kya Rahimu tin karibia ntuku mo wende ndo aoni ore au jero ro ya kana nga kurea oba atikwira Ameru ithirikare jumburanire amuchemanio yokwa na North Imenti tukabuithia maandamano kendro menya wewe mwiji na kendro menya wewe kana menya nita wewe ndete Ameru na otire wa rakia kimiru miake uri ya kuo mtu wewe ndete Ameru ubati kuthira wa rakia kimiru lakini uti ndete Ameru ontokoba tumaira na uwe maendeleo biashara cheku uchionzeo buitha kembia weto mako enu kuhuwa ntopa North Imenti baigo na onge itinje itinje hii kuote maandamano bomba kubuwa wenu ichivato tu anjia kubuwa vya maandamano kinya kukaikura ngiria ya naire charingire itera ila na ate na agenti antububu wangoba kubuwa vya maandamano hapo dhama Meru nambire antoba simio na antoba opposition ukeo stura ni MP baraba uriro bara ya kiro wakeu pate arira kia bingi endebo bila bara ya yetakurura na president musima ikilomita yako minayili iji antabara ya yete kurura. Bahi nira presidenti utebio baati iranto. Napapa nekeri mbia baya kira mendo. Kumbe ire Rahimu uwe kurongo je presidenti uwe kumba na awoni uwe ni mtota sana bana. Dhaaye mtoba na odhimenti baturo uwe kudhuro. Ute uwe wanaana baku. Ute uwe iji mwe kuroku. Antoba na odhimenti li. Nito ntubo endrabu uiki nyangithia mtu watena ari. Rahimu meimu ana. Kinyoka thike irake aria.